is leopard. Habari mtazamaji, tumekutana tena katika somo letu. Leo tunakwenda kuangalia namna ya kupanga haya matokeo wa kwanza mpaka wa mwisho. As you can see here, kwenye position yani nafasi, kuna 43, kuna 33, 40, kuna mtu wa 7, 32. Sasa nataka hapa anze namba 1 mpaka mwisho. Sasa ni njia gani ambayo unaweza kuitumia? Very simple. Kitu cha kwanza, you have to highlight those names. Inabidi uhighlight huo mkeka wako. After highlighting, njoo hapa, sort and filter. Click here. Njoo kwenye custom sort, utabonyeza. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa kuzingatia ni hapa. Hakikisha kwenye my data has headers, make sure inakuwa ina tiki. Utabonyeza hapa, itakuwekea tiki. Baada ya hapo, njoo kwenye sort by. Sasa tunakwenda kusort haya matokeo yetu kwa kutumia maybe jumla au position. It is your choice there. Click hapo, tafuta jumla au total. Huko tulisave yes total. Total yetu ni hii hapa. Baada ya hapo utakuja kwenye order. Hii kwenye sort only itakuwa ni values as usual. Ni automatic inajiweka tu hapo. Lakini kwenye order hatu sort smallest to largest, tunataka isort mwenye alama za juu zaidi ndo atakuwa wa kwanza, alafu yule mwenye alama chache yani ndogo zaidi ndo atakuwa wa mwisho. So you will come here, utakuja largest to smallest, uta click. After there you are going to place. Okay, sasa kama ambavyo unaweza kuona hapa, imekwisha tupangia wa kwanza mpaka mtu wa mwisho. Majina yangu alikuwa ni 48. Sasa njoo kwenye upande wa pili huku. Namba zetu mwanzo zilikuwa zimepangwa 1, 2, 3, 4, lakini saizi ziko zimechanganyikana. Sasa ni very simple. Nini ambacho natakiwa kufanya? Nakupa njia rahisi ya kuandika namba. Utaandika hapa 1. Utakuja hapo utaandika namba 2. Baada ya hapo highlight hizi namba zote, leta hii kasta yako kwenye pembe ya mwisho, then drag mpaka chini namna hii. Umeona eh? Yes, namba zimejiandika hivyo automatically. Oh, njia nyingine ambayo unaweza kaitumia, andika hapa 1, andika 2, then highlight 1 na 2. Leta hii kasta yako, hakikisha imebadilika, imekuwa kamsalaba kwa kadogo, then double click. Basi namba zako zinakuwa automatically listed there as you can see here. Hiyo ndo namna rahisi ya kusoti matokeo wa kwanza mpaka wa mwisho. Sasa next week as you can see here kuna pasi, lakini pia kuna unsatisfactory. Sasa somo lijalo nitakuja kukuelekeza ni namna gani unaweza ukacomment huku mwishoni kwenye remarks, kama A mweke vizuri sana au bora, B mweke vizuri, C mweke wastani, D mweke dhaifu, hii mweke hairidhishi, unsatisfactory. Nitakuja kukuelekeza unaweza kutumia njia ipi kwa kutumia kanuni. Asante kwa kutazama channel yetu Teacher James Ndanzi. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare. Naitwa James Ndanzi. Bye for now.